en Galicie, ou à Tukufu, ou à He Shabakatil Internetia, Ntosa, Nasalam, Hoju Yahani. Mubasharatan Ranzinda Harma Womji Waezi Moroni, Hunu Garim Nikaoni, Yehawa Jimla, Vumao Harmaiti Hatu, Wonyoti, Mridungao na nimjoka urilunga harmaizi habari za hatu za Komor. Tosa na salam hoju ya hani. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance au Komor vous présente. Yezekalma Zaia osikwaja na tarehe nne ya mwezi rilonuo wa utu mwazi wa ishirini hosonma beiti salam zala wa hosonma ye mufti wahe e jumhur husiana na rais mzama na Meid Abdallah Mohamed Sami mare menji ngati hao ngari jofanya matala zuz male na uraji harma lesu alalin ze milioni ze miliari jana mapesa ya Shikomori kaongazi wazi wao milioni majana maili na mengon fukare nane dolari za Marekani ikao ye banki ya dunia hii saidi ya Ekomor hata sababu dele pake la he emergence ngela vimuo zema li zinziru mishie zonti pia hafaida ya he maendeleo ya he yonti badi hoti ya nyunguni rile ardi rido safiri na honda na urejei izo dozo falki za he jumuya ya madola harmao wazwa wa he bank mondial Shabaka tele internet ya kuchondua winji wa matalasuz harma su alhamadalin. Timpaka ekamnunge rais wa hedaula ike ya bomduha teke meya ze ankli za ho wanadamu wonti pia. Lakin nge lazimu ekamnunge rais wa hedaula yangalie hoba funimahe uwandu wa mzingiza wakane hikma wakane nafaliki hauka urumai yezi ketutsotsongeze kabwira iswahe daula yabo yenge na nkili mjuma wanada muonti pia lakin ha chakula ha hudi hana na aminifu nyezi mungu subhana wa taala hamsaua yauka yatendeleo umma yabo tsuka yabo yeye yede wa kairi hana wandu onti pia yo de mana ikao e makati yanu yemara iswahe dunia ngwatana chiao waongozi walimu wasingizera iswahe daula hafali kinjema za ujusa zionti. Hunu masiwani daula ya Komor ya renga ungwana. Maha arbaini na misanu hata nabaha raha karijalamuha. Kabati majitu ba owaze wa hatu warenge wa ungwana. Hakika warifanyilia hazi. Mkuu halisi halisi hauka uruma. Woti mwangu ekamnunge mrumani. Kafatuze ye imani ya hatu kasisi maislamu. Yabo hakika waze wa hatu. Nuwaba hatu. Wawani ya shei jihad. Shaurenga wa ungwana. Ilirike wa ungwana hakika warifanyili ya hazi. Yesu arafa. Yaranzi yabo hata na lelo ya hitari hii. Sita. Ya humwezi wa Julieti maha. Shihwi na majana shenda na mengu mfukare na tanu huja na lelo. Yabo sisilo ya lathimuri jikome eri maruwe. Ya ukaya ekweli. Rijibu ye maslaha ya he namna ya hoaze wakanae faliki wakautapilia ili rike wangwana. Lo suala mengoni mema suala la thimika haini bahanu mana mkomori ya liyo. Nge la thimuo ya juzisi. Karijala hasara hata hata. Maduktera wenji wana wa Komor. Maingenieru wa huu halisi halisi hadaraja za ilmu. Zefani za kile mengu zonti pia za he ilmu. Mkomori lelo ngenzo na izo zija hata sababu ndabora renga ye stiklal yabo karitsi wa ujita ya ilmu kweli rirenge hauka subhanahu wa ta'ala hari amrisha hata ha amrisha enabi watu salawatullahi wa salamu alayhi muhammadur rasulullah kabati hindu shatauli wa ilmu ha kabati hindu shatauli wa ilmu hauka izodo za tauliwa ye mtume wa hatu rijua onroka wakawa ndumaka wakana ankli wakawa soma wakawa taalamu wakama kabaila wakana utajiri
hatoka hajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikanazimshindao hanika tajiri mzima hanika mdu ana saba nkuu hanika mdu wa ilmu hakawakaya lakini haangalia mdu ummi haangalia mdu ummi Muhammadur Rasulullah yakawoi nduo na msawara nzina mpanga ukanduo njoni mnikewa utuni mdu ummi yatuka uja usoma yatuka uja hanziha Mwenyezi Mungu ya msawa yakahumnika wa utume sha kaija songeza hapo basi habe Jibril alayhi salatu wassalam yende ya mweleze ukakamuniko wa utume unu lakini zenongo zonzi pia za humsingi wa ushinda ubali yeye risala inu ganzao usome ganzao usome donc yabo kabatsi hindu duniani banu banu duniani banu rarari ya banu mjumarilmu mjumarilmu hauka izo zonzi pia ye amini wa usilamu ye amini ya dini ya kislamu ye amini ye nida ya usilamu lahimi ya amini ya aboransi. Ukaye ilmu wodo mzaje wa hema yensha. Kaja jojua ya tilo harma ya risala. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Muhammadur Rasulullah. Bila ya ukaya ya jaunesu wa ukasoma. Ya abu hakika. Zozonsi pia yodemana shabakati la interneti ya yambao ya uka. Ufahar. Wahatu sisi wa Komoro. Na ukarirenge ye Istiklal, ufahari wa kweli, do kalelo ye Komori, yona wana wasoma. Lakini, uwana wasoma wao, mkwa una mahaba ni enti, waswarifu enti ye namna ya lavimu. Kwa jaswarifu enti ye namna ya lavimu. Wayende sanai, warenge ye mataka, hansi maskini, warenge mataka ya hiyonti, warenga zedwa mana. Wajimilki rao reze ahaliza hao. Gizu harmaze banki rezi lobonze. Rezilio hundani. Wa utajiri ulona wana wakomori lelo wao. Si matajiri warithi mali. Warithi mali hauka utajiri wamru rithi mali. Wa wiratha wa ujaha wiratha. Wa ujaha tumo. Wandu walo matajiri lelo komori. Wa uti wandu watumo, uti wandu wabiashara. Wa wandu mazwalimu. Warumantimu. Warumantinu, ikao, wao lelodu walo matajiri hauka raha kabajaja mahakama mpia. Kabajaja mahakama mpia. Iyo de mana sisi rambao ya ukaya. Simpaka, mwikenge mfaume nge raisi wa daula. Ike ya weyankili ya hahe ya loniyo, ngiyo mjuma ya huwa nada muonsi pia. Iyo de mana ritarajiao. E raisi wa heda ula ya Komoro, muhishimi wa raisi azali ya sumani. Ya hangali yendo ndondo. Uka, ye reisiti ya hahe, ye reisiti ya hahe, wa ushinzi wa hahe, ngojo ubashia, hata sababu, namna ya hoa jomu mzingiza. Wadomu mzingiza hangilmu. Wadomu mzingiza, hangilmu. Ya handani, ya bili, wakenana imani ya weshelea, wa mreshawiri. Washawiriane wakubali ya ukaya nsi kaijihende siwa ni mdu bahari haniki waezi bahari nge mfaume. Havotewa bahari haniko uaminifu ni Mwenyezi Mungu hamsa uwa. Ganzao ye ilmu ganzao na uaminifu. Ganzao ye ilmu ganzao na uaminifu. Haruma wa mva uwa wa mtipia. Garshemele zizao raisi wa hedaula. Raisi mwishimi wa azali ya sumani. Yengilmu na itende. Yengilmu ya hoana wa Komori wa lathimu wa nikiwaze dhamana. Haina mduna nikiwaze profili za hae. Oui. Haina mduna nikiwaze profili za hae. Lakini. Se profili hizo. Rikubaluka wana wa Komori. Wonsi pia. Owenji. Wasomo. Karsina manki ya diplom. Yotide taburulo niyo. Karsina manki ya diplom. Hauka wana owenji wasomo. Lakini. Shorlona manki imani ya hoa na wakomori. Imani ya hoa na wakomori. Ya ujua kamali za daula. Izo za hatu sonsi pia. Mrujua urengesha hahe shilo dukani.
Mruja urengesha mbaba hahe haswali funai. Hauharengesha mjomba hahe haswali funai. Hauharengesha mzaza hahe haswali funai. Lakin esha daula garanzao waje ankida. Ankida. Yinikiwa imana mkomor lelo. Ya elewe hukumea maliza daula. Haram hukumea maliza daula. Iyodo yabodo bahanu ranzao riji. Yabodo bahanu ranzao rije. Garanzao rije bahanu hamada yabo bahanu ikawo. Era isi wa hedaula. Wakatie nida izo humjilia. Haeshele ya rais kolonel Azali Assoumani. Ya ukenti inu isi wa kufuru ni wana wa Komori. Ranziri renge istiklal hata na lelo. Usiku rais Azali Assoumani ya jo unjie nida. Hata na bahi ya ukaya. Ganzao redressman. Redressman na mnaje. Redressman ya ukaya ini ya redana hii ya jijuweli za hebahanu. Zemali za hedaula ya hatu hili. Zemali za pote ya harme daula inu. Tide zemali za heze pasporo rahuliza ema biduni basi. Tindizo basi. Lakini, lo pake menguni mema pake. Maziro, ikaunga sahao. Wake ubenu fuha haraka. Wake ubenu fwa haraka rijuwa bahanu, zemali za hatu za henda. Garanzao haraka. Haukaze tabu hii firlonizo, wanu lizamba wa usikuwa lewe inu. Tarehin sanu ya humwezi wa Julieti. Ye hakimu wa matafiti, ulona wa mjarada wa hura ya wa Ankiba, ikawa umfungu Sambi, umfungu Mamadu, umfungu Ikililu, usiha wa nwenji, na wenji wa kazo wa jimeli. E hazi yae hakimu wa matafiti, haisa hai, timizi ihisangi homiononi mahe iraisi wahe tribunali ya Moroni. Yawe iraisi wahe tribunali ya Moroni. Do ulene jukumu maudu wa ushao, wa juma ushao, omwezi ujao ya organize ndini wanruwanu wa lathimu wende mbeli zae mahakama. Wende wajieleze. Hawkagarisa hao zemali za hatu. Wakomori wanzao zemali za hao. Shakwa tina nida ya politiki ya kampaka fulani, hau fulani ya toka prison. He hakika, Mwenyezi Mungu najale ke kweli, ike kweli, ye mufti wa hejo muhuri mlelo, ne kewaide mufti wa kweli wa lelo, mufti msubuti, mufti ututiaga, kartutaha mufti utoka ulotiaga. Wabahanwe rais wa heda ulaya jokosa, garsa hawe mufti ya subuti ya towezega, ya sitiega, ya mbe, no. Wode mufti rimanzao lelo. Wode mufti rimanzao lelo. Hakari hisi osikwa jana. Beti salam. Rihisi jana osikwa jana beti salam. Hosoni mae mufti wahe jumhur. Asheikh Said Abu Bakr. Rihisi ya ukaya. Kuti mufti wa politiki jama mufti wa politiki wa biramanu. Rielewa ndo ya ukaya c'est la guerre des tendances religieuses. Rielewa yabo bahanu hamanda yabo babo kabakandabo yabo kabakandabo husahamba kutsusa haudo tiaga haukaka bajaka elegance kabajaka elegance harmaze kalma zaho wakaushite ukonkluye Sambi en tant que premier ennemi Waheda ulaini, kujatiaga. Kujatiaga. Yabo, garanzao, yani, zeka waisawa, uzito wa jana beti salam. Zidungiye wanruo ntipia. Shabatike manze, na mwenzi, garanzawe mufti, haukaila donzi anzima, itoka uri okwa banu. Deke mufti katsutiaga. Katina ubanguzi warange. Ngewa usubuti ya mbiye raisi wa hedaula. Hamanda wa rahima manu. Riambia wa raisi wa hedaula. Karijasami hize mali za daula za. Garanzao wabulu wa mijarada ya heze mali za daula. Sino ura ya wanki ima waize pasporo. Rauliza ima bidun. Bye. No. Zemali zende pombono zinji. Zemali za hedaula zinu. Zende pombono zinji. Garanzao wa raisi wa hedaula. Ya jusemi jarada iyo. Garanzawe daula inujuhe.
Risa heze mariza hatu bahanu zili hoso ni mwana wa Komori. Ranzi la riga independansi. Hata na lelo. Rifanye asizi ya za kweli paske. Pour moi mzambolo. Sanangaj kwe mwa. Pour moi ngamanguka. Ze asizi za fanishiha. Zila asizi za ndrabo. Hauka kazijaka harme faliki. Ya kweli. Na nefalike ya kweli do utzaha zemali zahatu zahe daula o wanruwa zirenga zirejeni. Yo nefalike ya asizi ya kweli ya inti. E faliki, nga mreje zo banu ya hawa. E falike ya kweli ya henti inu gama mbo ukaya ze asizi rafanya. Oui, se bien bo. Sha, kazi jenda harme faliki. Ye falike ya kweli. Do asizi ya ufanya ritahe wahanu ze mali za hedaula inu. Zare ngwa nuwana wakomo. Yode asizi ya za kweli. Izafanyishia bandu ya hazo zoti mbi. Shabo do bahanu rida hiyo. Rida hiyo ya ukaya emufti wa hejumuru. Mlelo. Nganzwe edu yedira ya ibali ya inu. Ya idunge ba hama. Ambe semanabanu mimi nsuti ya gabanu. Mimi. Nganzani gabanu nsuti ya gabanu. Msuti ya gang. Obahanu ya lazimu ratake, garatakeo. Garambao. Yezi jirio, zendo ndo ngari zambao. Gamzishi yao. Nyi wa ishirizi wa hesha bakati nantinete. Yezi jirio na ingari zambao. Karsuti ya gang. Besho kaya. Karijasa alo wanru. Wa upasheo. Warirumao. Karjasoya. Sha, ekado hamba ezijirio nga nambao ezijirio. Yabo harmao rowu. Rijohanza yezijao. Haukazile mufti ya zamba jana, beiti salam. Tarehine, ila tarehinku. Tarehinku, halisi. Riyeli wa ukangabwa mashaka ya mashindano baina ya hemikonsi ya dini. Ya ho, wa ushia, ne ahali sunati wal jamaa. Rielewa, na izo tilelo tilo rielewa ranzi jana sambi ya kauruma. Ya uka, harenge mufti, wahe, ejumhur, Sheikh Tahir bin Said Ahmed Maulana, hamtia la joli, kajaka ya mfunga, shahaka mfungu hondani, kajambo haze thwa manazaho mufti. Sha hamtahondani hamfungu. No, banda hamtahondani hamfungu, e shaitendwa shikahama, harengeze dwa manazahe. Haka, e kiada ya keatu ya shikomor, siwishia ze darasa. Zadini, wakati wa mwezi wa tsumu, ye mufti wa hejumhur. Yowri hutubilia, hari anvia harma, umuda wa hezentume ngumiraru, hauzentume 29 za mwezi wa Ramadhani. Yeyezi ya sambi, harenge mufti kawoi ahalu sunna. Naina Sheikh Abu Bakari woi, mufti wa jalelo woi, haka hawa kofre. Haka hawa sijini, hafaliki za dini na dini. Za ushiizmu, no sunit, rielewa. Harma inukutwa iyo. Beswa kajaka ubuhulwa. Shaba hangari buhuwa wanduwa elewe. Wanduwa sijodi waza baba nu. Yori hana defo nkusi wa Komoro. Siudi waza raka. Shagare shelezi zawe za jirizo izo ntipia. Mziangalie. Izo de za jazafanya repliki. Ze antecedan. Za sambi. Izo za jiri. Izo de za jazasongeza. Ese kalma za jana za yabeti salam zahe e mufti wahe jumhur Sheikh Said Abu Bakr. Zofaliki ya o maoni rambao izo mkinishe kengari wononai shaya o de maoni hatu. Isho de shajana ye guerre de tendance religieuse. Ila ti politique si de ajiri jana beti salam. Ya he mufti wa hatu. Nara isi mzama na midabdala mwambe sambi. Se pa de la politique. Paske riele wa ya ukaya. Sheikh Abu Bakr.
Ahali Jamali Leil. Katsu plaide pour la politique de Dazali. Non, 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 non. Ranzian di sorongo wa hatana leil. Nenam nari juao. Ustaz Saïd Aboubakr. Ngar juao kaya. Non. Ngar arsuba ulinda. Osiko. Hamada sinurambao. Ngar lindao. Riwone. Nenam na joko baledi. Parce que ngar wana hama. Ya mufti. Hama. Simru joko ufari ya hata azali. Hama simru joko ufari ya hata azali. Na mnyezi mguna janli etike. Neke kweli ngari wana onro. Simru wa ukafari ya azali lelo na maudu. Karlindao ya tekeleze jukumu ya haheye ya antanke gra mufti. No jitekeleza harmeze dhamana za gra mufti. Do hamba wa unonyaji wa hezemali za daula. Do uhumbisa ya shabakatili internet ya. Do humisa, do interpele ye mufti wa hejumhu ya sitiega, ya kehama yani harme e fan safayinu harme fan safayinu ya ukanari sahio mahala nizemali za hatu za daula, za henda ya bu hata nyinyi mrumao lelo nyinyi wa azali mlio lelo ganyi bohari managari wonao ye gestio ya hepuvwari inu enamna mwiso alifu kabandhi ya hanyu, bandi surtu, walone mashirika ya daula, wayarende maluka ya makapwa ni hao wafanya wizu wanzao. Ngari waonao, ngari zidenoseo banu. Haina usiku. Ngari zidenoseo banu. Juzi zidenose, jana zidenose, ngari jo zidenose na maudu. Isijoka hama abu, ngari interpelewe ye mufti wa hejumhuri. Ya doye shele ziza azali. Shade Zabira, Harmeye Ziamet Abdala, Haude Asambi, Haude Aikililu, Kamjeba, Kamjeba ni nimlio lelo. Hauka ni nimlio lelo, Kamsima epargne, Harmazembi. Gelavimu mjele zebandu ya hanyu, mbeli za hema hakama. Na yao, Yaude Ajoka Urahatsa Azali Asumani. Yaude Ajoka Urahatsa Azali Asumani, Harmeye Ziinu. Hauka manu Azali nguli nwa 2024. Nguli ndwa 2024, ya chililie manda ya hahe inu, ya dia sahe, namna ya ukanyinyi wa Komori, sisi wa Komori, riridiri mnike uaminifu wa saa tena. Ho, usoni hoka bati, zenongo kasinaka ukanyangu, ura isazali. Nganzao maelezo, kutoka ukakandida hau kuna kakandida. Eka kutoka ukakandida nganzao maelezo. Eka kutoka ukakandida. 2024. Sena. Nganzao ikenga wena maelezo. Ya huyeleza. Emara ya wanu mana sisi emara ya wanu. Kasi hashiri. Hojumae malamafu ya bandu ya malamafu. Ya jirio harmeda ulainu. Nazitendwa zema. Nazitendwa zema wajau. Zijirisi wao harmeda ula ya hatu inu wa itende ya inu. Yokarisi tengwe mbidi. Zenje mangizo, zembi ngizo. Sha, zembi nga mhambiyo. Mriakome ya mali ya daula Said al-Mufti. Mriakome ya mali za daula Said al-Mufti. Uriumbise shabakatili internet ya. Uriumbise shabakatili internet ya neke imani. Ya usubuti ugabili uka sambi. The premier enemy. Wahe. Yenchi inu. Watowa mfano mzima wa hele bange bla bashar. Ya kaulirwa wa Lubnani ujilia. Harmaishu anza shandegesha. Santepe. La kauja le tola wanu le zungulia wanu tijua. Lile roha lenda mayoti. Lile roha. Lenda haulaya, gasi dawe. Said al-Mufti. Ha, gasi dawe. Sha, ze denosiasyon. Zazi tendwa ziyi. Sinda yabo bahi, Said al-Mufti. Sinda yabo Said al-Mufti. Lekeza wa mharuma wa haho. Lekeza wa mharuma wa haho ubuwe. Ya marufao. Ukenzi ndo Said al-Mufti. Umbise o wananchi wa Komori no watangazaji wa Komori walona nia njema ya utaha wa redress maharmenti
ngasi hodi ngoni ma ho Saidil Mufti ngasi hodi ngoni ma ho Saidil Mufti ngalcho uhimilia ili ribadili yeni yareda na inambi wasengiza hahe e wanzu ya dopa wa mwinzi na subutia hibe ya mbaye mwinzi wakati uja Saidil Mufti sha car tu as des poids et des mesures. Car tu as dit Sambi, il y a victime haïche, mana Sambi, si le mouloulo na foti haïche, ou en si jouvan. Non, il y a un cas d'accord, nawe. Car il y a un cas d'accord, nawe. Saïdil Mufti, il y a un faoume en Qatar, Hajabanu Saïdil Mufti. Habalia 20 milliards ma pesa chikomor. Ya tulo harma valise ya baliwa jabeti salam ya lawa yabo yendo bank central. Ya rengwa. Ya liba waru misiwa kisirkal. Ma pesa menji. Ya 20 milliards ala kuli hal suka kartajo shinda rahunda 10 milliards yabo. Hau 12 milliards. Rawa ha. Loteli ya joritole ya ubure wa. Kabadajo kamru mwana mkomori harma mveli. Kabada joka mwana mkomori harma mveri. Eni mana ya doso maha tutofanya hazi harma loteli. Harma siya siyaha hamadayin. Siya turizmu hamadayin. Engega sila loteli nku. Abwe ya kiba ya henti chojo bariki. Walima wajoli mahamvu. Walowa wajolo hamvu. Ubure ujolawa. Rirenge mapesa yao. Saidil Mufti. Ritia nyunguni. Harma muda mezi sita. Warumishu wa kisirkali walibu harma muda mezi sita. Ema retraité wali ba mesi 12 amuheshele zizo Saidil Mufti inubarua ya ha honga hujibu wa Saidil Mufti gar hunga omhono izo wahamba gar hunga omhono sha hawhimilia hafikranje mashakati ya fikrambi ya mtsosolano adabu namplano kui namplano sheo no garanzao règlement ya heni ya renda nayi basi ema pesa ya uyatwanunguni zendo hobarini. Bas, gemezi sita, ye bijia mezi sita, ya kahansi ya ukaya. Uduwa katuwa sambi. Ye bijia mezi sita, ya nji ya harmeda ula inu zere seti za hatu. Ye zende dahu. Saidil Mufti kujusa ito seyo aishele zazali. Ikililu vanini. Ikililu vanini. Arabi Sauditi, watorere ya hamandi zo 20 miliari. Zijazirengwa zitwa nyunguni. Kabati hata investissement. Yafanyishiha. Yema pesa ya kaunjama nutiju yendendahu. Karibu hemi jarada hiyo Saidil Mufti. Wamba yoti haki. Zemali izo gari zisa hao. Saidil Mufti. Izo ahamba beti salami ngaru hungi yao mhono. Sha garanzoli huishie tena. Umbise shaba katili internet. Wachikendrabo. Na wakesibuzi Saidil Mufti. Rijalelo ezahe e kenet zaho pepo akwa rema zonga sjirio zahe namne mashirika yanu ya sankadiwa ranji hidrokarbur ranji mamwe ranji komor telecom Saidil Mufti gawenda ze information pia ngizo shabakatil internet ya habari za komor garamba ramba zenongo pia zahe ezinu. Zahema shirika daula ya ranganyiwa ya angamiziwa. Rizamba pia ngizo ya abo. Zorma zarchivu. Saidil Mufti kujusa leji. Raishia za kweli. Itikia maba nunga bo guerre de tendance religieuse. Baiyo, kartu iwona na thamani. Hoka mashia. Nama suniti. Kartu za hiyo. Ngaranzao development. Ne development. Kaina ujua ikensi. Watina ya ukaya. Ramba ze kweli. Enamna ozemari za hatu. Wahanu za henda. Ni namna idawla inu isorifulao. Banugo iyo nyangu. Sikarti ya armadini ya uka. Wala hato mharma haukaza jau. Wai haofanya jau. Wai hende dairani. Karti iho. Sikarti iho. Sisi wanu wa ahli sunati wal jamaa. Imamu Shafi. Sisi wanu wa komori. Si wanu wa ahli sunati wal jamaa. Komdu jolibadili. Si wanruwa hamsa swalawati, komdu joribadili. Ngaranzao manisha bora, Saidil Mufti.
Urumbise Saidi al-Mufti. Saidi al-Mufti urumbise rihimbilie rihimilie azali rimrongozie namna inu rimshangirie rimrongozie namna inu hata yaelewe ridusensi inu. Rire nsindabo. Rambeze kweli. Karina ujuambila nandrabo. Gaba mawaziri wafanya hazi banu harumo muda unu. Walathimu wa dekore wa wafanya hazi njema. Gaba madirekteri wafanya hazi njema. Shangabu wafanya hazi na hii. Na izo tiza lelo. Izo zanda jana zanda lelo. Gazi jao. Enge, lelo rijari hundule funvu. La milioni majana maili na mengo mfukare na ne dolari za Marekani. Izo gazi avazineo. Izo harmanongo za 100 miliard ma pesa shikongo. E kani esabu zangu kasu remanai. Giyabo tene ma pesa yao ya he bank mondiali wa rerea pour l'emergence. Gardi babol jirrengere de rachtia nyunguni sena. Ala kulli hali. Yabo wogonzi. Sauf. Ma pesa yao na hende harma investisma. Sauf. Ou liba salaire na fonctionnement. Attention! Nga sachir, nga ranzao ribe nou liwa ou mahalouze malizi nou. Nga shabili yo. Ira iswa he daula. Ye imani ya haho. Nou anruwa huzingiza. Wajadidishe imani ya haho. Rifaliki njema. Yasi ula waritowe wa ubure unu nge dingosi. Zendrazi ne mashawiri. Nazirewa. Owana wasoma. Na waparwa wake karibu. Besho angwa huremao. Shana waparwa wajua tangaze fikra za hao iliri jusele toa ifalinu. Hafaida nzima ya hele mundo la hiyonsi. Waka wakomori. Kwa tuta habudu. Kwa tuta hakobohobu. Kwa tuta hamshangam. Ngwanzao manishabora. Tosa. Nasalam. Hoju ya hany. Ala barakatillah.